kwa hali na mali, kwa yale majini napigania. Sawa. Sasa baba amerudi. Simerudi nyumbani. Yumi nyumbani. Sasa mara ya mwisho tulipokuwa hapa Kibera, wakati wa maandamano, walijaribu kuzuia sisi kufika Kibera. Tulitoka Wangware tukaongea Kangemi. Tulipofika pale na Nakumar Junction, wakaweka roadblock. Nikamwambia mimi najua panya route ya kuingia Kibera. Tukarudi showground. Nikamwambia kuteni sisi huko mlangoni pale kwa daraja. Tukaingia hapa. Na nyinyi mlionyesha kwa hali na mali siku hiyo ya kwamba mnataka mabadiliko. Sio? Mlizungumza vizuri sana. Alafu baadaye tukaenda kule upande ya Mkuru kwa Njenga. Kisha tukapita mpaka kule pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi, wakapiga gari yangu risasi kumi. Walikuwa wanakuja mpenya njama ya kuniua mimi, lakini Mungu halali, Mungu wasimani. Wanapiga gari na risasi narudi kwao, wanapiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia, baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa anataka kuua mimi, anataka kule Sugoi. Alitumwa. Yeye hanijui mimi. Yeye hanijui mimi. Mimi sina haja na yeye. Na haja na wale ambao alituma yeye. Sio wale ambao alituma yeye. Mmoja alikuwa anaitwa Bwana Kome. Anishambia Bwana Kome koma kabisa. Na Kome akazidi. Nimepeleka yeye kotini kule Uholanzi. Kule ICC. Huyu ni muuaji. Hastahili kuwa polisi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Yule jamaa anafaa awe katika jela. Ana hasira mengi zaidi. Anasema Raila anachukia mimi sababu mimi ni Mmeru. Mmeru? Mmeru? Si mimi niko na marafiki wengi sana wa Meru. Mimi niko na Wameru marafiki chungu mzima.